Sensa. Tanzania tutakuwa na tukio kubwa la kitaifa la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Tukio hili ni tukio la kawaida ambalo huwa linatokea kila baada ya miaka 10, na kwa mwaka huu wa 2022 Watanzania wote watahesabiwa katika mpango ambao serikali umeuandaa. Matayarisho yanaendelea na sisi taasisi za umma tunaendelea kuhamasisha watu wote ambao tuko nao katika taasisi zetu, lakini hata wale ambao hawapo katika taasisi zetu lakini ni Watanzania wanapaswa kuwa na taarifa hii, na taarifa hii ifikie kila mmoja wetu. Lengo kuu la sensa ni kupata idadi kamili ya Watanzania pamoja na makazi yao. Na kazi kubwa ambayo inafanyika ni kuhesabu na kujua idadi hii ambayo ndiyo inayotumika katika kuandaa mikakati na mipango mbalimbali. Sisi sote tunapaswa kuwepo ili tuweze kuhesabiwa. Sensa.